kwa sababu hata usipokibu, si tunakujua, tunajua
tunajifunza hivi kwamba wewe ni aina gani ya kiongozi. Kwa nini unakuwa unasaa? Moja, umeheshimu mazingira uliyokuwa nayo. Wakati mwingine unaweza tu kusema tu nimekusikia mjumbe wangu, lakini inawezekana hata taarifa prosedia za mwili kwa upole kabisa wanaohusika wanasema huyu ni kiongozi. Lakini ukianza na wewe usemi nzima, ukianza na wewe tutasema sisi kwamba mtu chakuli kiongozi kwa hovyo kabisa, tutasema ni wote kwa hovyo. Ni kwa nini? Ni namna mnavyojihesabu katika tabia zenu. Kwenye katika msingi ya kutawala bora kwenye demokrasia, kwanza ni namna unavyoweza kusamehe, kuwa na saa, kuwa na uvumilivu. Na sisi wote tuongoze kama timu moja kuweza. Yaani kama huna uvumilivu, huu ndani huu unaombea. Kuna fitina, kuna majungu, kuna kila aina maneno. Na ndio maana ukizoea kuongea kama ugonjwa, utasema mimi nitasikia fitina zinaitisha. Mwaka usigombe. Ukifika mwishoni unasema kwa nini nishauri nigombe? Unataka kuongea? Eh. Kwa sababu ni kwa sababu kuna kule vitu vinaendelea. Kwa sababu ni kwa ni kwa nini umezoea hela hela za? Hii. Kwa hiyo lazima siku ya kwanza kwa kusamehe. Na huko mnaye unajifunza mambo mengi sana. Ukiwa kiongozi wa chama hiki, unajifunza mambo mengi sana. Na lazima uendelee kujifunza ukiwa kwenye chama hiki. Jambo lingine ni kufuata na kuheshimu mawazo ya watu walio wengi. Kwenye mundo wa demokrasia, wakati wote lazima ufuate mawazo na maamuzi ya watu walio wengi. Si dhambi, inawezekana kabisa wakati mwingine huko unakuta watu wamejenga hoja, lakini kundi la wenzio walisimama kwenye hoja unakuta ni wengi. Unakuta huko peke yako kwa namna hii hapa. Mbona yeye amesema kwenye hoja hiyo kwa sawa sawa? Kama umesema kwenye hoja ya sawa sawa, unaweza kubaki na msimamo wako. Ukaunga mkono kwa kwenye msimamo wako. Ndiji. Nenda unga mkono lakini jambo hili bado sijaliona. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo hili nadhani ni moja, mbili, tatu kwenye jumla yetu au kwenye chama chetu. Na kama tutalifanya, tutakuja kujuta. Unaposema hivi unawafanya hata wako kwa wengi waanze kutafakari mpya kwa kutumia hoja utakazotoa. Sawa jamani, jambo lingine katika sifa kwenye demokrasia ni kutumia nguvu ya hoja, sio matusi, sio kupeana laumu. Kuna watu siku hizi wanajenga hoja, kashindwa kwenye hoja, anaenuka kwenye kiti kabeba na kiti tena aanze. Sasa wanataka mpigane kwa kutumia hoja. Baada ya kitu wanafundishwa kutumia hoja. Na hiki ni chama cha siasa mzangu. Katika jambo ambalo muhimu sana ni kwa kuwa wote kama kiongozi unajiandaa kuwa na uwezo wa kutumia hoja. Kuwa na uwezo wa kujenga hoja. Wako watu leo wanakuja miaka 50 ya uhuru, sisi wao wanafanya lolote. Usisubiri kitu kutoka kumpiga kwa mpango ya fara. Muonyeshe miaka 50 ya uhuru, sisi wao ni mjenga flyover. Miaka 50 ya uhuru, sisi wao ni mjenga hospitali. Watu wanaona. Tumia hoja. Usipotumia hoja wanakuona na wewe hovyo. Sumi ya nyeleo mzangu. Na? Sana. Ah.
Katika msingi mwingine wa demokrasia ni kubishana kwa hoja bila kupigana. Sawa, ambayo ndio kusema muda sio mrefu. Jambo lingine kujikosoa na kukosoana bila kuleana na kuomba. Kukosoana, kujikosoa nini na kukosoana. Ndio maana mwalimu aliandika kitabu Jisaishe. Kitabu kidogo sana. Kinaitwa Jisaishe. Lengo ni kuwataka wanatano na wanasisimu wakati wote wanakosea wana nafasi ya kujikosoa. Ili uweze kujirekebisha. Kitabu hichi ni kidogo sana, lakini mpaka leo ni kitabu hichi kidogo. Kina kurasa chache tu. Kimeandikwaje? Tujisaishe. Kitabu watu wameandika mwalimu. Kwa nini sisi wa malaika? Mimi binadamu mnakosea, mnapatia. Mnapata ulala, mnakaa. Mnaumwa radi, mnajisaidisha kwenda. Sawa mtaa. Jambo la pili katika msingi ya utawala bora, tunazungumzia utawala unaofuata sheria. Wakati wote tukiwa ndani ya chama na jumuiya, tunaweza sana kupata kuongoza kwa mujibu wa viongozi. Ukisema sheria ni kwa mujibu wa utaratibu. Kuna changamoto inazuka zaidi ambayo imepelekea tunakatika vipande vipande, na hasa kwenye uchaguzi. Naongeza tusema tunahitaji watu ni uongozi wenye kufuata sheria, utaratibu. Mwanzo nimetoa mfano kidogo. Wanagombea watu wanne, watano, sita. Wote hawa ni wanasisiru. Wanagombea. Tumeacha kuangalia watu hawa sita. Inawezekana kila mmoja ima mke wangu, ima baba yangu, ima rafiki yangu, ima mdogo wangu, ima dada yangu. Wanagombea. Chama chetu kina utaratibu mmoja. Tunaulizana kati ya watu sita hawa waliogombea, mnadhani nani anaweza kusaidia? Sio kusaidia pesa. Nani anaweza akipewa dhamana ya uongozi anaweza kutukusha? Tunaongea kwa kuangalia sifa na uwezo wa wanachama wetu bila ya kuongana, bila ya kuongana kisha wanachama. Kisha tunasema huyu atimisi anaweza kusaidia, huyu anaweza, huyu. Tunachagua hawa watu watatu. Lakini tukiulizana kila mmoja atasema tuliteua kwa uwezo wao. Sasa hivi inabadilishwa. Wanateuliwa watu wakitoa hela. Wanateuliwa watu kwa sababu ni mpenzi wake. Chama mnajaribu. Jumuiya mnajaribu. Sio sifa. Mnaongeza wadui wa wanachama wa kawaida kwenye chama chao, kwenye jumuiya yao. Kwa nini? Wanasema muda wote tunajitolea kwenye jumuiya hii. Muda wote tunajitolea kwenye chama chetu. Tunatoa pesa zetu, tunafanya kazi za kujitolea. Leo mifikie sehemu tunataka tuchukue fomu ya kuombea kwenye jumuiya yetu, kwenye chama chetu. Viongozi wanaona marafai. Marafai ni nini? Kila mtu anaelewa kuheshimiana na kufanya ile ya kufunja wao. Hawaishi hapa. Mkienda kwenye uchaguzi mnakosa dola kwa kupata madani. Wote ni wale ndio wachagua. Wakati ule mimi naona kuna wahitaji kwa kiasi kubwa wanachama wenu. Hakuna shida dola kama hakuna wachama. Lakini ndio hata wanachama wenu. Lazima tukushauri, tunapenda kuita kisiokuwa sababu ni chama chetu. Mimi siku zote nawaambia ndugu zangu, wanaongeleni wanasisimu, msiwafanye maadui zenu,